Morning, everybody. As we progress through our modifications, I usually come back to report to you so that everybody can know what progress we are making, because everything we do here, we do it for you. So there was it. Now I had a very good example from Mr. Jackson Mayai. He came for his counting of evaluation or progress report, as usual, from his index. What I did, I counted every item which he has already copied on every page. Kila page ameshaweka item fulani kwenye counter book yake, iko page number ngapi. Kwa tunahesabiana. Kwa hiyo hapa bwana Jackson tumehesabiana mpaka zikafika 10 mwisho huku. Hapa mwishoni naandika kwa ya first count zimefika 710. Total items ambazo tunazo hapa mpaka sasa ni items 3000. Kwa 710 kwenye 3000 ina maana amesha copy 24%. Unamwandikia 24%. Kwa unajua mpaka sasa hivi bwana Jackson kwenye zoezi la kukopi amesha copy 24%. Hata nikituma ripoti kwa wafadhili wake au wazazi wake au hata yeye mwenyewe akajua, it makes a huge difference kwamba amesha copy karibu robo ya ngwe ambayo inapatikana hapa. That makes a huge meaning. Hatua inayofuatia, nikaenda kwenye faili lake. Kila mwanafunzi ana faili hapo. Kila karatasi unayoproduce inawekwa huku. Kila karatasi unayoproduce inawekwa huku. Ni zoezi la siku nyingi. Ni kwamba tu tunaanza sasa kuona matunda yake. Kwa hiyo nikaingia kwenye faili lake. Nikakuta kwenye magonjwa, kuna mahali alifafanua magonjwa, gastroenteritis, sijui heart attack, gunshot wounds, heat exhaustion. Nikamhesabia 0.5 anazo hapo. Nikaenda kwenye karatasi nyingine inayofuatia kwenye mkanda wa One Life, One Life documentary, kama hii mnayoiangalia hapo, ameainisha mifumo 25. Nikamwandikia kwa sababu yote ni apply. Alikuja kufanya evaluation ya ecological terms and prince of darkness. Na hizo evaluation zote alifanywa na John. 7 yanazo. Kakuta tena karatasi nyingine identification za ndege za ndae. Sasa huyu najua amejiunga mwezi wa 9 mwaka huu. Kumbukumbu zake tunazo hapa. Kwa hiyo nikamhesabia kwenye upande wa apply, nikakuta na item 545 kati ya item 3000. Kwa hiyo yuko 19%. Kwa hiyo tunamuevaluate kwa upande wa acquire ana 24%, na kwa upande wa alizokuja ku apply pale ofisini ana 19%. And then my job now is to put those. Hii of course namrudishia, lakini hizi naziweka kwenye kadi yake kusudi any time mimi kwenda naulizwa na mzazi wake, naulizwa na mfadhili wake, na hii karatasi hata sitakuwa nayo kwa sababu hii pamphlet anaichukua kwenda kuendelea kujaza zingine, kusudi tukija kuhesabu tukute zingine zimeongezeka, asilimia iongezeke. Kwa mimi nabaki na hii kadi kwa matumizi yangu ya kiofisi. Nakwambia sasa nimekwama huko porini, ukasema nakuja kukuokoa, hujauliza yuko sehemu gani. Sidhani kama wewe ni muokoaji, si ndio? Kwa lazima nione umekwama. Sasa huo ndio utaratibu ambao
nilikuwa na hamu sana kufikia, nilikuwa na hamu sana kufikia level hii kwa sababu wengi mlikuwa mjui ni kitu gani kinapikwa. Sasa kikiiva nikakipakua ni hiki hapa. Kwa everything you do here, we document it. Everything. Hata ukichukua huo mkanda, ukauangalia, ukakama out na ecological terms, zitahesabiwa siku ya... Nafikia hata mbinguni ni hivyo. Mbinguni siku na kuhesabia na jamani. Hii, vyote unavyovifanya hapa duniani, vitaenda kuhesabiwa huko. Kama umemkula demo wa teacher, tutaenda kuhesabiana. Kama umekula karo yangu, tutaenda kuhesabiana huko. Kama umekula era ya field trip ya bwana Silaha, itaenda kuhesabiwa huko. Kama kuna jambo zuri umefanya, itahesabiwa. Kwa na sisi hapa kwa muda wote tunakaa hapa, tunahesabiana huko mwishoni. Si ndio? Sasa inakuwa ni rahisi kujua, je, are you progressing or are you stuck up? If you are stuck up, tutaona. Mbona tangu mwezi fulani tumehesabia ulikuwa 19%, mbona hazijaongezeka? Hapa katikati ulikuwa unafanya nini? Mnielewa wazee? Sasa nataka kumtoa shukrani zangu za pekee kwa bwana Jackson kwa kutupa mwanga kwa kumtumia, na naomba bwana Jackson uje hapa nikupe shukrani zangu za pekee. I'll give you some money. Yeah, I'll give you some money. Kuna mtu apenda hiyo. Ni kupata chochote mtamba. So proud of you. I'm so proud of you. You're welcome. Santeni sana wazee, kwa hiyo kila mtu ajiandae kuweza kupata mwanga kama huo na zoezi kama hilo itafanyika kwa kila mmoja wenu hapa ndani. Thank you very much for listening. I love you all.